Mambo vipi, karibu tena tujumweke pamoja kwenye meza yetu ya kimichezo kuyasikia mengi mazuri sana ambayo tuko nayo katika siku ya leo, tukiendelea na kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo na kubwa zaidi kwenye swala zima la usajili. Tunafahamu usajili umeendelea kushika kasi sana kwenye vilabu mbalimbali hapa Tanzania, na siku ya jana klabu ya Young Africans ilimtambulisha kiungo wa kimataifa kutoka Ivory Coast Pacome Zouzoua aka Zidane. Ametua katika mitaa ya Twiga na Jangwani akisajili kwenye klabu hiyo ya Young Africans akitokea kwenye klabu ya ASEC Mimosa. Pacome alikuwa ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, na pia mchezaji bora wa ASEC akifuatiwa na Aubin Kramo aliyetua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza kusema ASEC Mimosa imeshambuliwa. Yani ASEC Mimosa imeshambuliwa kweli kweli kwa msimu huu. Na kwa nini imeshambuliwa? Wachezaji wao wengi wamesajiliwa kwenye vilabu mbalimbali, performance yao. Yani hawakufanikiwa kufika finali, lakini walikuwa na deserve kufika finali kwa sababu wana wachezaji quality vibaya mno. Wachezaji wao wana ubora wa kiasi kikubwa. Sema tu ilikuwa sio bahati yao. Yaani miongoni mwa timu ambao nilikuwa nikitazama kwenye kuanzia hatua ya awali mpaka wanafika kwenye group stage na kwenda mpaka hatua nusu finali kwenye michuano ya CAF Confederation ni ASEC Mimosa. Yaani ilikuwa ni timu ambayo ni ngumu kulikweli kuifunga, lazima uitumie kazi kubwa kulikweli. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambayo ndio maana waliokutana nao wameweza kuona kile ambacho iko nacho. Kwa mfano hata jana wametambulishwa mchezaji mmoja wa ASEC alikuwa anahusishwa pia kuja kusajiliwa Young Africans, amesajiliwa kwenye klabu ya USM Alger ya kule nchini Algeria. Kwa hiyo unaona sahari kuna Kramo, kuna kina udao hii tunamuona yao kaje huku, leo tunamuona pia Pacome amekuja. Kwa kuna takriban wachezaji kama watano wa haraka ambao tayari wameshashuka kwenye vilabu. Young Africans ni kama mchezaji wa tatu sasa hivi huyu ameshuka kwenye klabu hiyo akitoka kwenye klabu ya ASEC Mimosa. Kwa hiyo ukiangalia tayari unakuja kupiga picha ni kwamba wachezaji ambao wanazungumziwa kutoka ASEC kweli ukiwaangalia wana deserve kucheza soka la kulipwa nje ya taifa la Ivory Coast, nje ya klabu ya ASEC Mimosa, kwenye mataifa ambao pia ameendelea kwenye mpira na vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo kwanza amekuja kipindi ambacho ni kizuri. Amekuja kwenye klabu ambayo yenye mafanikio ambayo yanafanana kama waliyopata wao ASEC Mimosa, kwa maana kwamba ASEC wamechukua ubingwa huu back to back msimu miwili mfululizo 2021 2022 22 2023, misimu yote miwili. Pia hata kwenye michuano ya kimataifa wamefanya vizuri, kwamba waliishia katika group stage msimu wa 2021 2022 ambao walikuwa na kundi moja na Simba, lakini msimu wa 2022 2023 wakafanikiwa kuweza kufika katika hatua nusu finali, wakatolewa na USM Alger. Kwa unaona wana consistency nzuri, wana mwendelezo mzuri sana, walikokuwepo msimu uliopita wamesogea. Manake inakupa picha kwamba next time wakifanikiwa tena zaidi wanaweza kusogea. Swali ni kwamba ASEC wanauza wachezaji wao, kuna wengine wanaondoka kama free na wameperform kwenye kiwango kikubwa. What next? Wanapata mazao mengine? Kwa sababu kikosi hiki cha dhahabu tayari kilikuwa kinatengeneza attention kubwa kwenye msimu unaokuja. Kwa ASEC wao sasa ni maswala ya kujiuliza kwenda kufanya usajili mwingine wa wachezaji, na ni miongoni mwa timu ambayo inajua sana kulea wachezaji. Yawezekana wanaamini tayari kuna vijana wameshawaandaa kwenye ngazi hiyo ya timu za vijana kuwapandisha huko juu kuja kukichafua tena. Yes, ukimzungumzia amezaliwa April 30 mwaka 1997, kwa sasa na miaka 26, lakini ni raia kabisa wa Cote d'Ivoire kwa maana kwamba Ivory Coast. Position yake ni central midfielder kwa maana kwamba ni kiungo wa kati, mara nyingi zaidi anacheza nyuma ya mshambuliaji mmoja ndio eneo ambalo anacheza, lakini wakati mwingine anaweza kacheza kama kiungo mkabaji pia. Amecheza pale ASEC na kujiunga Agosti 15 mwaka 2021, ndipo alipoweza kujiunga kwenye klabu hiyo. Ukiangalia safari yake yeye kama yeye alikotokea, kwa haraka haraka alipitia klabu moja inaitwa Sparta, aliwahi kucheza nje ya nchi kwa maana, lakini pia nje ya bara la Afrika kiujumla, lakini akajiunga na klabu yake pia klabu moja pale pale Ivory Coast inaitwa Ganoa, akaenda akasogea tena kujiunga na klabu inaitwa Douglas VIP, ndipo akajiunga na Africa Sports ya pale Ivory Coast, na baada ya kuonesha kiwango kizuri sana akiwa na Africa Sports ndipo ASEC Mimosa wakamnunua kwa dola 50,000
na kumsajili. Amekuja kuwa MVP katika msimu ulioisha wa ligi ya nchini Ivory Coast. Unapozungumzia Ivory Coast ni taifa kubwa kwenye mpira. Yes, kuna ushindani mkubwa sana na moja kwa moja ligi yao sio kama inazungumzwa kwa kiasi hicho, lakini ni taifa ambalo linazungumzwa kwenye mpira. Kwa nini ligi yao inaonekana sio kubwa kiasi hicho? Ni kwa sababu ya wachezaji wao wengi wakisha perform kwenye quality kubwa, tayari kuna wale mawakala wana ambao tayari wanakuwa na wakimbiza kwenye mataifa ya Ulaya kwenda kucheza huko soka la kulipo. Ndio maana kuta ligi yao kidogo inakuwa haina nguvu kiasi hicho, lakini wao wachezaji ambao tunaona leo hii akiamua kuendelea kusalia kwenye vilabu vyao, basi ni miongoni mwa taifa ambalo lingekuwa na vilabu bora venye ushindani mkubwa zaidi. Yawezekana hata kuna ushindani wa makombe tungekuwa tunayaona, lakini kwa sababu ya wao kusafirisha sana wachezaji kutoka kwenye taifa hilo kwenda mataifa mengine, ndio kinaonekana kidogo Ivory Coast bado ligi yao haijawa na ile ukubwa kiasi hicho katika bara la Afrika. Yes, kwe ametoka kwenye klabu kubwa na amekuwa MVP, mchezaji bora, ambapo mchezaji bora huo kwenye klabu Young Africans anao Fiston Kalala Mayele, ambapo Young Africans wana mchezaji bora back wawili kwenye misimu miwili mfululizo. Walimtoa msimu wa 2021-2022 Yannick Bangala, lakini pia wakaja kumtoa pia mchezaji kama Fiston Mayele msimu uliopita. Na eneo ambao anacheza tayari inaonekana kwa sababu kuna viashiria kwamba kama Yannick Bangala hatoendelea tena na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wameamua kuongeza kiungo mwingine katika eneo la katikati kuja kusaidiana na wale viungo ambao wapo kama Abubakar Shaboy, kuna Jonas Gerard Mkude yuko katika eneo lile, kuna Khalidi Aucho, umeone. Kwa hiyo kuja kuongeza nguvu, na ni mchezaji ambaye ana quality. Msimu uliisha amecheza michezo 10 kwenye michuano ya CAF Confederation, amecheza dakika zaidi ya 801 na ametoa assist moja, amefunga goli moja, lakini alikuwa ndio mchezaji ambaye ana quality kulikweli. Kwanza quality yake alionyesha ni kwenye kuweza kufanya ulinzi, kuwalebu mipango, kuisambaratisha mipango ya wapinzani. Amesambaratisha kwa 55.5% ya mipango yote ambayo ilikuwa inaanza ya wapinzani. Lakini pia amefanya tackling zaidi ya 10, umeona, katika hiyo michuano ya CAF Confederation. Amekuja kufanya ile mipira ya mwisho kwenye eneo lao la kwao, kwa maana kwamba kupiga mipira mbele wakati inashambuliwa, yeye ndiye alikuwa anaiokoa, aliokoa mipira 15. Kwa hiyo ukiangalia amehusika kupiga mashuti 15. Umeona? Ameshika kupiga mashuti 15, katika mashuti hayo 10 yametoka nje, 5 yalikuwa on target. Lakini ku dribble mpira, yani ule kwamba chap tunachukua mpira tukimbizane, yeye ame dribble mpira mara 25, ambapo kwa upande wa Young Africans kwenye michuano ya CAF Confederation Fiston Mayele alikuwa ndio mchezaji ambaye alidribble mipira mingi, mipira 26-27, kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anafuata, umeona. Ukija kwenye ligi ya kwao, amehusika kwenye magoli 11, 7 aliyafunga kwa mguu wake, 4 alitoa assist, umeona. Kwa hiyo unamzungumzia mchezaji ambaye ana quality kubwa zaidi, na ana uwezo wa kucheza kwenye namba 2 kwenye eneo la kiungo. Anaweza karudi kama kiungo mkabaji, wakati huo anaweza katokea kama kiungo wakati, lakini akicheza nyuma zaidi ya striker ambaye yule tunasema mshambuliaji wa mwisho katika kufanya maamuzi katika kufunga. Anakuja kwenye klabu ya Young Africans ambayo pia eneo lao la katikati katika misimu miwili ililifanikiwa sana, kwa sababu lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa linazima mashambulizi ya timu, ilikuwa pia ndo maeneo ambayo anaanzisha mashambulizi kwa saidia mawinga, kwa sababu tulikuwa tunaona mfumo wa kocha Nabi alikuwa ausudu sana kwenye kutumia mawinga wa pembeni zaidi. Kuna mechi nyingine alikuwa anabadilisha, ana mashambulizi yake yanatokea katikati kuja pembeni, ama yanatokea pembeni kuyasambaratisha katikati ili kupeleka kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba anakuja kudeserve kwenye namba, kwa sababu ana win mipira yote. Unajua ukishakuwa na kiungo wa namna ile pale, manake wanaweza wakacheza kwenye pacha moja, kwa sababu nilikuwa namuangalia, ana mwili kwanza mzuri, unajua ana urefu fulani, ehe, lakini pia ana mwili mzuri, body yake nzuri kwenye combat man to man, lakini pia ndo kama hivyo ana tackling sahihi, anaweza kupiga tackling 10 kwa wakati mmoja kwa usahihi mkubwa zaidi bila kumfanyia madhambi yoyote mchezaji wa timu pinzani. Lakini ni mzuri katika kupiga mashuti, ambapo Young Africans hapa katikati ilikosa baada ya kuondoka Faisal, alikuwa ndo mchezaji ambaye unaona katika mashuti 10 anayopiga katika mechi kadhaa, unaona hata mashuti 5-6 yanaweza yakasababisha madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo Young Africans, yes, walikuwa wanapiga mashuti, kwa mfano Stefan Aziski anapiga mashuti kulikweli, lakini pia yalikuwa sio yenye faida kiasi hicho kama alionyesha hapa katikati Faisal. Alikuwa na
power foot shoot kwenye malango ya upinzani. Stefan Azizikia alikuwa bora katika mipira kutengwa. Sasa huyu yuko bora kwenye mipira kutengwa, lakini ni yuko bora pia katika kupiga mashuti na kulenga goli. Kwa hiyo akipiga mashuti aba 10 kwenye mechi moja, tegemea mashuti 5 au 6 lazima ataenda kusumbua goalkeeper langoni mwake. Na katika shuti hilo akiwapiga zaidi wakimwachia, ana uwezo pia wa kufunga kupitia hayo mashuti. Kwa maana yake watakuwa na faida ya mchezaji katika eneo la kiungo kuwa na uwezo kutengeneza nafasi, kuharibu mipango, lakini pia yeye mwenyewe kuweza kuscore goli. Kwa hiyo kama msimu mmoja kwenye eneo lake ambalo anacheza amefunga magoli 7, ametoa assist 4, maana yake amehusika kwenye magoli 11 katika magoli 34 ya ASEC Mimosas ambao aliyafunga, ambao waliruhusu magoli 14 pekee. Kwa hiyo wao waliruhusu magoli 14, walifunga magoli 34. Katika magoli 34 yeye amehusika kwenye magoli 11, kwa maana kwamba magoli 7 ya kufunga kwa mguu wake, magoli 4 alitoa assist. Kwa hiyo unakuja kuzungumzia eneo ambalo anakwenda kucheza na kwenye klabu ya Young Africans, yes, unapata picha, unapata taswira na aina gani ya mchezaji. Umri wake unaruhusu, ana bado ana nguvu kubwa kuutumikia mpira wa Tanzania, naamini anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi. Anakuja kwenye klabu ambayo ina future kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwenye ligi ya kwao, kuendelea kufanya vizuri, kuendelea kudominate, kwa maana kwamba kutetea makombe yao kuanzia ngao ya jamii, kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la ligi kuu, lakini pia wakati huo kutengeneza historia nyingine ya kufika katika hatua kubwa kama waliofika kwenye CAF Confederation msimu uliopita, kwa sababu michuano ya kimataifa Young Africans wana miaka mingi hawajafika kwenye group stage. Kwa hiyo imepita zaidi hata miaka 20 Young Africans hawajaona hiyo radha ya group stage ya michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wanahitaji kupata aina ya wachezaji ambao wanawafikisha pana. Yeye mchezaji ukiangalia ana ndoto za kuendelea kuperform pakubwa zaidi. Kwa hiyo yes, Young Africans wamempata mchezaji ambaye atawasaidia sana pale katikati, atawasaidia kiujumla kwenye kufanya uangalizi wa mpira, kwa sababu hiyo kazi tulikuwa tunaiona akifanya sana Haridi ya Ucho. Yaani Haridi ya Ucho ukimwona anakosekana ni alikuwa ndo mzima umeme kweli kweli. Msimu uliopita kabla ya ule ulioisha msimu huu ule 2021-2022 tulimuona yani banga na alikuwa mkata umeme pale katika eneo, mawasiliano alikuwa nakatishwa sana pale. Yaani timu inapoanza mashambulizi tu yani kibanga na anakuwa kwanza kusambaratisha. Huko ana Haridi ya Ucho. Ameongezeka mchezaji ambaye kiungo ambaye ana asili namna hiyo. Anaweza kucheza nyuma ya forward, lakini wakati huo huo ana uwezo wa kuanza kaba na kuifanya timu kuipandisha kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo takwimu zake ambazo hizo nimekusogezea na vilabu ambavyo amepita tayari na experience, ametoka kwenye klabu ambayo imecheza michuano hii mikubwa, ametoka kwenye taifa kubwa, katika malezi yake pia alikuwa ni mazuri kwenye kuanzia ngazi ya chini, anakuja kwenye klabu ambayo inahitaji sasa makombe, inahitaji makombe makubwa ya kimataifa, wanahitaji kuendelea kutetea makombe yao. Kwa hiyo maana yake kama mchezaji atataka na yeye afanye kizuri zaidi ili thamani yake iongezeke, kwa sababu anapoperform zaidi maana yake thamani yake itazidi kuongezeka kwenye soko la usajili, na ukiangalia bado umri wake unaruhusu. Kwa hiyo MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini ndio MVP wa klabu ya ASEC Mimosas, huku Kramo alikuwa anafuata nyuma yake, basi ametua katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tusubiri kuona MVP huo ataufanyia nini katika ligi ya Tanzania.